Hapa tuko na fridge ya Mika Model LSD, ndivyo inakaa hivyo. Hii fridge ni 135 liters. Fridge yenyewe iko na warranty ya 2 years. Iko na light ndani, ukifungua mlango inawaka. Iko na shelves zenye haziwezi vunjika ikipata baridi, and then iko na deodorizer ndani yenye inasaidianga kutoa harufu yenye inakuanga kwa fridge ikikaa sana. So iko na ako ka feature, and then chakula yake ukiweka haiweki frost ile ya Kenya namaanisha kitu inakaa hivi. Chakula yako ikai hivi, ukiweka itatoka ikiwa namna hii. So hiyo ndio inaitwa defrost function. And then kuko na ice cube tray, hiyo twister ice tray iko ndani pia inakuja. And then ikikaa kama ni for 12 hours na hakuna stima, haiwezi haribu chakula yako. So kama stima imepotea 2 hours 3 hours, hii ni fridge yenye ufai kukuwa worried about. And then voltage yake ina vary inaweza chukua voltage ya kutoka 187 volts ama 244 volts. Although kama iko na hiyo tolerance, ni vizuri ukinunua hii fridge, nunua fridge guard ili uweze ikae longer. Fridge yenyewe ndivyo inakaa hivi ndani. Iko na space kubwa, iko na vegetable tray mzuri, iko na shelves zenye ni removable. Light yake iko hapa hivi ndani, hapa hivyo ndivyo light iko. Hii ni thermostat ya control temperature ndani. Mlango zake ziko na shelves za kuwekelea vitu kama mayai. Hapa hivi ndani inakuja na kitu ya kuwekelea mayai as well. Unaweza chupa zako hapo. Iko na space mzuri sana. Iko na freezer kubwa. Hii ndo freezer inakaa. Freezer yake ni kubwa. Inakuja na kitu ya kutengeneza ice cube, na pia inakuja na ice cube tray na kitu ya kutoa kitu kwa freezer. Kama imeng'oa unaweza toa na hii kitu, na hii ndio deodorizer kutoa harufu mbaya yenye inaweza kuwa, na iko na kifunguo. So fridge yenyewe ndio hiyo inatoka, fridge yenyewe inatoka 36,000 na inakuja na kifunguo. So kama unahitaji hii fridge, piga hiyo namba iko hapo juu, tutaweza kudeliver. Tuna deliver everywhere in the country. So kama ni kitu uko interested in, piga hiyo simu.